Mtoto anataka mam, babake anamvuta ende kwa auntie. Waende sasa, gari shafika wanataka kwenda. Sasa ile nikamwambia hapana, mtoto wangu aende, sijui wanaenda wapi. Kuvutana akashika mtoto. Nilikuwa nimeshika hivi mtoto, akashika mtoto hivi kama kikapu. Akaniambia nataka kukuonyesha penye mimi ni mnyama. Akatoka enda mshtupe from 3rd floor chini. Kulikuwa na hizi vitu fundi wanapakianga rangi mbao. Nikamgonga. Juu nilijua atamtupa. Kumgonga bahati mzuri mtoto kuanguka nje, alianguka ndani. Kakaumia kichwa. Yaani venye kaligonga tu immediately kichwa ikafura. Hello and welcome to yet another episode of Candid with Yvonne. My name is Yvonne Kaira and here we are with Nelly, a lady who has gone through so much pain in her life. She almost gave up, but someone stood with her. So she's here today to share her story with us and tell us what kind of support she needs from us Kenyans. I do not want to preempt her story. I'll let her introduce herself and tell us where she comes from. Karibu sana to our show, Nelly. Asante sana. Ya, kwa majina naitwa Nelly Ochume. Mimi ni mzaliwa Western. I'm the 4th born. Ya, tulizaliwa 6. We are 5 girls and 1 boy. Alright. Yeah. So maisha ilikuwa kwa pele kwa village ukigrow up? Maisha ilikuwa poa sana because wazazi wangu walitupatia life poa because my dad alikuwa anafanya kazi one of the TV stations hapa Nairobi. And my mom alikuwa anafanya kwa clinic huko Ushago. So walitupatia life poa. Tukao tunaishi maisha, yani ile unajivunia kwenu kuna kitu kiasi, unaona. Until when walipass, kuja wakapass. My dad akapass January, my mama akapass April. So walifatana. So dada alikuwa mgonjwa sana. So hiyo kitu ika-affect mama yangu wakati alipass na yeye akamfuata haraka. So tuliachwa. Mimi niliachwa nikiwa class 7. When I was class 7. But that time nilikuwa 11 years wakati waliaga. Na nikachua wadogo wangu wawili, wenye walikuwa wadogo. Kulikuwa na wakubwa mbele 3, alafu kulikuwa na wadogo wawili nyuma. Mdogo kabisa aliachwa akiwa na 3 years. Yeah. So hapo ndo life ilikuwa ngumu zaidi. Hapo sasa ndo tukaona dunia yenyewe imetutenga. Yeah, because unajua watu wanawapenda wakati mko na wazazi pale, wanaona mko sawa. So kwa matanga mtu atasimama aseme mimi nitachukua huyu, ndio watu waone kwa matanga au jamaa atasaidia. But after kila mtu kwenda kwao, mnabaki nyinyi pale kwa boma. Sasa mnashindwa mtafanya nini because our first born alikuwa shaoleka, our second born ameoleka, so third alikuwa brother yangu kwa baada ya shule na mimi na hao wengine wadogo wawili. Because mamangu alikuwa anatupatia gap hivyo, like alikuwa anatufatanisha after 10 years hivyo. Yeah. So mimi nikabaki na hawa wadogo. Ikawa life imekuwa ngumu kiasi, but one of the aunties wangu wawili, sister wa mamangu sasa, mmoja akachukua kale kadogo na mwingine akachukua mwingine. So still sasa sisi ni wakubwa, tunaambiwa nyinyi mtakaa tu pale kwa boma, juu nyinyi mnaweza lima, mnaweza fanya nini, mjitegemee. But still unajua bado kuna mahitaji. Yeah, kama msichana unahitaji nini hivyo. So life ikakuwa ngumu zaidi until one of my cousin akasema, "Now Nelly, kuja Nairobi nikusaidie because huko home naona ni ngumu. Nikuje nikupeleke shule now class 8 sasa." Katoka home, kakuja huku Nairobi. Kufika Nairobi, akakuwa tu mzuri kwangu. Alikuwa ana date msichana, sasa kwa jaoa bado. Wako kwa process ya kuoa na alikuwa na mtoto. Sasa bibi yake alikuwa ameenda akamwachia mtoto. So wakati nilifika mimi ndio sasa ni mlezi wa huyo mtoto na ninafaa kwenda shule. So nikamwambia, na nimkumbusha, kwa nini lini nitajoin shule kwa zinafaa kuingia class 8 sasa. Ananiambia ngoja tutafute mtu mwenye atalea mtoto ndio utaenda shule, unaona. Tukakaa kiasi, neighbors wakaanza kumuuliza maswali, mbona msichana aendi shule? So ile aibu akaamua kunipeleka shule. Kafanya class 8 kamaliza, ikawa ni join form 1. Akasema sasa yenyewe umepita exam vizuri, lakini ujue mimi sasa sina pesa ya kukupeleka shule.
nalipia girlfriend wangu ako university, so itabidi wewe utafute kazi ufanye ama nikurudishe ushago. Sasa nikafikiria kurudi ushago si nitateseka zaidi. Nikamwambia mimi ni vizuri nitafutie tu kazi niende nifanye, hata kama ni ya nyumba mimi niko sawa naweza enda kufanya. So akaita one of friend wake, kauliza kama kuna mtu anaweza taka yaya kulea mtoto, nilikuwa napenda kulea watoto sana. Akamwambia anaweza pata. Sasa huyu venye ni mdogo itakuwa aje, because I was 13 years. Ni mdogo itakuwa aje? Akasema hapana, acha tu ajaribu because anahitaji school fees, hata kama atafanya 1 year alafu nyingine join itakuwa sawa. So nikatafutiwa kazi ya kwanza nikapata. Alikuwa mama na watoto wawili. Alikuwa mama mzuri sana, sitawahi sahau. Akanikaribisha vizuri, akanifundisha kazi hiyo sikuwa najua sana, akanifunza kazi venye nafanya nini. After that nikamuomba, nikamwambia instead wewe unilipe hii salary, naomba tu uniekee juu nataka kwenda shule. So akakaa chini na mzee wake wakadiscuss, wakasema niwe ninaenda shule alafu narudi home jioni, ile day school. Naenda narudi jioni nafanya kazi. Ile unaamka 4 ufanye kazi zote, by fike 6 nishamaliza naenda shule. Nikirudi jioni hivyo, nikifunga shule niko pale sasa nafanya kazi kabisa. So hiyo school fees ndio sasa nalipiwa sasa. Sasa sipewi mshahara, nalipiwa fee. Nikakaa mama 4 years hadi nikamaliza form 4. But sasa mzee wake akaona like nimekuwa burden, unaona, wanaona kuna mchana saa zingine siko, lazima atafute mtu akaena mtoto, unaona. Sasa akawa amehesabu hizo hasara until nimalize hiyo form 4. Wakaona hapana, sasa tunahitaji mtu permanent. Nelly amekuwa kama burden. Still amemaliza form 4, anafaa kwenda university ama ende college, still bado tutahitaji tu mtu, unaona. So bwanaka akasema sisi tumekusaidia, sasa wewe ni mtu mzima, you now 18 years, unaweza enda huko nje ukahustle, utafute life huko nje. Juu sasa tuwezi endelea kukuweka hapa juu bado unataka tu kusoma. Nikaona yeye amenisaidia, hata singekataa. Kawaambia sasa acha nitoke nijaribu nitafute kazi hata ingine ya nyumba nifanye, naweza soma hata part time, si lazima nisome kila siku, unaona. Akani release kwenda nikatafuta kazi nikakosa. Ile unaenda kwa kila bureau naambiwa huku ashachukuliwa, huku kumejaa. Zile napata naweza kwenda nje, sina birth certificate because babangu hakuwa niache birth certificate, sina nini, wanahitaji vitu mob, mimi sina. So nikajaribu ikashindikana. So juu mimi ni msichana na unajua ukiwa kasichana kuna wanaume wanakuona pia. So nikaona kuliko sasa nihangaike hivi natafuta job sipati. Na kuna mwanaume neighbor kwenye nilikuwa nafanya kazi, alikuwa driver anafanya hapo kazi. Mara mingi ameniambia anaweza nioa. Si mimi tu nioleke, at least hizi mashida ziniondokee, na niambie mtu anipeleke shule juu naona ni mtu ako stable akopoa. So hivyo ndo nililand kwa mikono yake. Kamwambia sasa nimejaribu tafuta job imeshindikana. Nimeenda kwa kazini yangu mwingine nimelala siku 2 siku 3, anaona kama pia nilikuwa burden kwake. Kaambia mimi nataka tu sasa juu ulisema unaweza nioa, mimi niko ready, nataka kuoleka. Tukae. Akaniambia hakuna shida. Juu sikuwa nimemjua sana. Nile tu mnakutana na mtu anakuambia ni aje sasa uko smart hivyo. Haya. So akanichukua tukaanza kuishi vizuri. Akakuwa tu mtu mzuri kwangu juu nishamuelezea ujinga nilifanya. Nilimuelezea shida zangu zote, venye niko, venye nimesurvive tu kimungu, penye nimefika. So nikamwambia nataka unifanyie tu favor moja, hata kama uta afford kunipeleka uni, nipeleke tu kwa college nisome kitu yote kwa mimi napenda acting. Iko ndani yangu kabisa na nataka nikuwe hata na production yangu nijifanyie vitu. Nikamwambia kama kuna tu mahali unaweza nipeleka nisomee itakuwa poa. Akakubali, akakuwa tu mzuri akanilipia. Nikaenda nikasoma. Kamaliza akaniambia na umemaliza nataka mtoto. Because siwezi ishi na mtu hawezi nizalia. Si mimi nimekusaidia, hata mimi nataka juu sasa wewe ni bibi yangu, nataka watoto. So tukaagree, nikapata ball ya kwanza. Sasa hii ndio ilikuwa mwanzo wa masaibu yangu sasa. Hapo ndio sasa maisha ilikuja ikakuwa ngumu zaidi yenye sikuwa natarajia. Kapata mtoto, si kwenda kliniki haraka, nikasema
si juu tu ni boli ya kwanza, si nitaenda tu ikiwa 5 month ama huko mbele itoke kabisa ionekane ndio niende. Ndio nilikuwa na kwa msik kila siku nasikia sina nguvu, saa zingine naanguka kwa nyumba, nimeshiwa nguvu. Sikuwa nimejua niko na pressure na niko na ugonjwa wa sukari hiyo wakati. Sasa hadi nilifika wakati mpaka mimba inataka kutoka, ikiwa 5 month ikaanza kutoka. So nikakimbishwa hosi, daktari wakasema mtoi lazima atolewe kwa sababu haizi survive na niko pressure iko juu, niko na sukari na sikuwaijua. So ikabidi watoe na huyo mtoto hakusurvive. So iliguza huyo mwanaume, hakufurahia hiyo kitu venye ili happen. Akakuja akaniambia, kwani we ni laana ama we ni mtu aina gani? Sisi kwetu mtu anapata tu mimba anaenda kwa shamba, analima, anafanya nini? Wewe kufua tu mimba inatoka. Kwani wewe ni wa aina gani wewe? Nikamwambia mimi hata unajua nimekuwa nikifanya kazi, lakini sielewi ni kwa nini imetoka, but daktari wanasema ni juu ya pressure na sukari, but sikuwa ipimwa, sikuwa ijua iko hivyo. Akaniambia hope ya pili haitatoka, cause ikitoka kwangu utakaa. Sasa already threats ashaanza kunyonyesha true colors. Akaniambia mimi si mtu wa kubembeleza wanawake, na unanielewa mimi niko na uwezo kuoa hata 50 wanawake wenye nataka any type, na wewe nimekuhurumia tu nikuweke hapa nikusaidie, but wewe unataka kunionyesha madharau. Aya, sasa nikamwambia na promise yake hii nyingine nitajaribu niweke at least, hata mimi pia mimi natamani mtoto, nikuwe na mtoto. Nikapata boli ya pili. Hii ya pili same case. Sasa nikaanza clinic mapema. Nikasema imefika 3 months, akisifike 5 kama sijaenda. Nikaenda. Kati nilienda daktari akanipima, akaniambia niko na sukari na niko na pressure. So nikaambiwa niwekwe bed rest na niendelee na madawa wakimonitor huyo mtoto. So nikaandikiwa clinic ya every 2 weeks naenda clinic. So nikakuja home nikamwelezea, nikamwambia daktari wamesema clinic ni every 2 weeks na kuna hizi dawa nitakuwa, hata chakula sasa imechange, sikuli zile chakula za kawaida na nimebadilishiwa diet sasa. Akaangalia akasema hapana. Wewe utakula chakula ya kawaida, utaishi maisha ya kawaida, mambo ya bed rest hiyo sahau. Kazi ziko kwa hii nyumba, mimi sizienda kuandika maid na wewe uko hapa. Juu hata mamangu alinizaa akiwa kwa shamba. So unaona wewe si ati unajidekeza ni kama umebeba. Nakumbuka niambia usifikiri umebeba Yesu. Umebeba tu mtoto kama wa kawaida, kama wengine wa kawaida. Na mimi sina hiyo time ya kukubembeleza. So mimi nikitoka hapa nataka nipate food, nguo zangu ziko safi, nyumba iko sawa, na kama mambo na dawa wenda hustle, fanya vibarua upate ujinunulie hizo madawa. Nikasema ni sawa, sasa nitafanya nini? Na akaniambia na ujue huyo mtoto anafika 9 months. Ujue hivyo, hiyo ni kitu nafaa uko unajua. So nikajaribu naenda vibarua, nafanya, narudi, naitwa saa zingine shoot, naenda, narudi. Sasa ile unajua ile kutembea na daktari amesema utulie. Huyo mtoto akaanza kuja tena. Akakuja at 6 months. Nikamwambia nasikia nikiwa mgonjwa. Akaniambia hebu nikumbushe saizi uko na miezi ngapi? Nikamwambia ni 6. Akasema I hope si kitu nafikiria. Na kama ni kitu nafikiria, sidhani kama utarudi kwa hii nyumba. Kaambia Mungu nisaidie juu sasa nitafanya aje. Kwa sasa najua tu niko ready, najua ni mtoto anatoka. So akanipeleka hosi, kufika hosi akauliza daktari, huyo mtoto anatoka ni kutoka anatoka ama kuna dawa mnaweza mpea afike 9 months? Daktari akamwambia in fact tunataka usaini hapa saa hizi tunaenda theater. Tunaenda kutoa huyo mtoto. Cause ni 50-50 either mama ama mtoto. Unaona sasa pressure penye imefika, tunataka monitor ikishuka tu kidogo hivi tutoe huyo mtoto. Kaniambia sasa ujue. Huyo mtoto akitolewa akufe. Sitakuja hapa hosi tena. Yangu nawe niishia hapa, ujue venye utajipanga. So maombi yangu ni ile tu katolewe, ka survive. Tukaenda theater, mtoto akatolewa vizuri akakuwa 1.2. Daktari akasema huyu si baya sana. Though lungs hazikuwa zimegrow vizuri. So imbidi aikae kwa incubator tena for 3 weeks. Akwe kwa oxygen. Akakuja nikamwelezea, nikamwambia daktari amesema mtoto ataka kwa incubator for
3 weeks na kwa siku nafaa kulipa hii pesa kwa sababu ya oxygen. Kuna lipa daily. Akaniambia hiyo sioni kama mimi nitaweza juu hii mistake ni yako. Na hii ni laana ya kwenu. Me I'm not going to pay anything. Wewe jua tu venye utatafuta pesa, ulipe hiyo bill, kama hiyo kitu ita survive, kama itakufa mimi sijui. Kitu ni mtoto wake. Sasa wewe ujipange. Na kama atakufa usikanyage kwangu. Ujue hivyo. So shapewa bill, nijipange. Bahati nzuri nilikuwa na NHIF yenye ingesimamia CS na bed. Sasa ni oxygen pekee. Sasa nikashindwa nitatoa wapi pesa. Na si ati ana uwezo. Hiyo time alikuwa na hiyo uwezo anaweza nisaidia. But amekataa, akasema hata babangu amesema hiyo pesa na waste sijui nalipa sijui pesa mingi ili nikamnunulie shamba. Unaona? Nimeachwa hapo hospitali. Nikakaa 3 weeks zikaisha, nikadischargewa. Daktari akakuja siku ya kwanza bado niko hosi. Siku ya pili niko hosi. Kumbuka tangu mtoto akwe kwa incubator, diapers naomba kwa ward. Hakuna mtu ananivisit amambia watu wake wa uko musikanyage huko, achana na huyo akae huko. So diapers naomba, ile tunaiba ama ule mtoto amekufa amepasa ameacha vitu au nasi wanabeba wananipatia. Niko tu pale mimi peke yangu na huyo mtoto. So akaniambia nikamwambia nimedischargewa, akaniambia si nilikwambia ujisort. Sasa wewe jipange. Sasa nasi wanashindwa mama is the third day. Ako tu hapo. So sipewi dawa yote, mtoto ako sawa, nafaa kwenda home. So nasi mmoja akaniuliza Nelly, uko sawa? Sasa mbona hujaenda nyumbani na hii kitanda tunataka kupatia mtu mwingine? Nikamuuliza sasa nitaenda wapi na hata hivyo sina hiyo bili ya kulipa. Akaniambia unaweza tengeneza WhatsApp group. Najua kutengeneza, naweza kukusaidia. Nikamwambia najua. Na uni-add nikutafutia hata kama marafiki 3 tukuchangie. Ulipe half, hosita kulipia half. Ilikuwa St Mary's Lang'ata. Tutakulipia half. Juu ni Osia Church. Sijui ni Catholic something. So I think walikaa wakanihurumia. Tukajaribu kuchanga marafiki, relatives moja wakachanga kidogo. Hao wenyewe wakanichangia pia. Ikafika hiyo half. So wakalipa. Osika niambia hii nyingine tumekusamea but siku moja ukisikia uko sawa uko na pesa unaweza kuja kuclear. So wakaniuliza nauliza sasa ninaenda hata sina fare. Sijui naenda wapi. Juu hata mwenyewe juu ukienda huko atakupiga ama juu uko na wewe mtoto unaona. So nikafika kwa gate nikarudi nikakaa hapo kwa bench. Sasa inaelekea 7. Watu wanapita, kwani usiwe ulidischargewa na umesha clear, si uende home? Kaambia wewe soja, aki ukweli mimi sina fare. Na siwezi tembea kutoka hapa mpaka home ni mbali. Akaniambia ulikuwa unataka pesa ngapi? Nikamwambia mimi anything tu utanisaidia. Penye tu itafikia hivyo. Akanipea 250. Akaniambia chukua 250 madam na hii ni namba yangu. Ukipata unirudishie hiyo pesa. Nikachukua hiyo pesa. Katoka pole hapo taxi zilikuwa hapo kwa gate. Wakasema 250 na kufikisha tu kona. Sasa sifiki paka nilikuwa nishikabiria. Sasa sifiki hadi kwenye naishi but inanifikisha karibu, si mbali sasa sana. Naweza tembea kitu kama 45 minutes. Jamaa kanibeba vizuri, kafika hapo. Nikiwa kwa barabara nikaona mzee wangu anapita na gari. Sasa kulikuwa na mtu wa motorbike mbele yangu. Nikamwambia, tafadhali nisimamishie hiyo gari, mwenyewe namjua anibebe. Obviously atajua mimi ni bibi yake na niko na mtoto, haizi niacha kwa barabara. So jamaa pikipiki akamfuata. Akamwambia, kuna mama pale nyuma ni kama anakujua anakuita, hebu rudi umsaidie. Labda kuna kitu anataka. Kwa nimebeba besheni hapa, mbeba bag ya mtoto ndio venye mtu kutoka hosi. Akarudi akaangalia akapata ni mimi. Akamwambia, "Haya, kumbe ni wewe ulikuwa unaniita?" Okay, ulikuwa unataka aje? Nikamwambia, unaweza nipatia lift mpaka home. Niko busy, kuna mtu naendea. Wewe fanya hivi, wewe endelee, tuna safari tupatane home. Akapandisha dirisha na akaenda. So mtu wa motorbike akashindwa. Akaniuliza, "Madam, uko sawa?" Juu nilianza kulia. "Uko sawa?" Nikamwambia, "Sasa ule mwenye nilikuwa nataka nisaidie amekataa." Nakuuliza, "Unaenda wapi?" Juu kunataka kunyesha. Na niko na mtoto. Kaambia nenda Kabiria. Akaniambia, "Sawa, naweza nikakusaidia. Kuja nikubebe." Kanibeba, akanifikisha mpaka home. Kufika home tunafika tu, yeye pia amefika, mimi nafika. Kwa hivyo ulipatiwa lift? Amekusaidia, ni sawa, basi sawa, ingia. Kaniambia, "Sasa nimefika na mtoto." Kaniambia, "Kaa kwa kitu, siingie bedroom. Nataka kuona huyo mtoto kama ako hai." Kitu ya kwanza.
Na kitu ya pili, nataka kujua ni mwanaume mgani alikulipia bill hospitali. Sasa akaangalia mtoto, kusema okay, mtoto ako sawa, lakini sasa huyu mtoto venye ako hivi mdogo, utaishi naye wapi? Cause mimi sitaki mara sijui dawa, sijui mtoto sijui anataka sijui nini. Mimi kitu najua mtoto akizaliwa anahitaji diaper peke yake na pesa kwenda clinic. Hizi mambo zingine sijui mtoto sijui ako na complication nini, hiyo sijui. Kama ako hivyo, hiyo ni pati yako sasa ujue. Akiwa mgonjwa, sijui ako na nini, ujue wewe ndio utakuwa unashughulika, but mimi nitakusaidia tu food na mahali pa kulala, but not in my bedroom. Juu mama anakuja kutoka home. Mama yake, my mom-in-law. Na sitakutaki kwa bedroom yangu. Utakuwa unakaa hapa sitting room, mama ilikuwa one bedroom. Sasa naeka hapa mattress, nalala hapo mama. Na mama analala chini, mimi nalala hapo kwa kiti na mtoto. Nikakubali juu sasa nitafanya. Sina hiyo uwezo, nitapingana niseme hata nikiargue nitafanya nini. Kumbe kijana alizaa mtoto mwingine wakati nilipoteza mtoto wa kwanza. Mamake akamtafutia mwanamke. So mwanamke anatoka ushago, anakuja na mama. Hiyo bedroom sasa ni yake, si mimi tena. So msichana akakuja na mtoto kakubwa kuliko wangu sasa, mkubwa. So tukaitwa meeting asubuhi, mkaambia umeona mwenzako? Huyu ni mwenzako amefika, na huyo mtoto umemwona, unaona venye ako strong. Alikuwa around 6 months hivi, kavulana. Sasa huyo ndio mtoto tunahitaji, si kitu umebeba. Hiyo si kitu umebeba. Huyu ndio sasa mtoto mami. Na huyu ndio mwanamke alizaa, in fact alizaa kwa mkunga, hata kwenda hospitali alizaa normal. Na unaona mtoto ako sawa. So ukiwa hapa umshughulikie. Kumbuka nimefanywa CS. Ile umekesha hospitali, miguu zimefura, unaendanga nasari kila siku kwenda kupeana nyonyo, kufanya nini. Yaani unatamani ufike home, upumzike, ulale hata kama ni 1 week, mwili tulie. But unafika nyumbani unaambiwa nao wewe ni maid. Akitaka kitu, ukitaka food ndio unapika, nguo ndio unafua, na naambiwa time ya kuamka ni 5. By 9 breakfast iko kwa meza, niko nishafua nguo za huyo mtoto, nimemtengenezea chakula, mimi ndio namlea. Wangu niweke chini nilee huyo. Juu nataka ndio nikae hapo sasa, unaona. Nikasema sasa nitafanya nini? Inabidi sasa. Juu nikikata nitaenda. Unaona? Na hata nikienda mahali kazi nitajiriwa niko hivyo, hakuna. So nikavumilia, nikafanya like 1 month, 3 month hivyo. Nikiamka tu mapema nampikia hivyo. Mzee niongeleshi. So nikitaka kitu, maybe nataka kitu ya mtoto, naambia mother-in-law anaambia msichana. So msichana kama ni hiyo pesa nataka hiyo 50 bob atanipea, nikanunue diaper. Hivyo sasa si communicate na yeye direct. Hata niongeleshanga akiingia naingia na bibi yake wanaenda bedroom. So niko tu pale statue. Juu nimezaa kitu yenye yako anataka. Na relationship yako na sasa tutamuita co-wife. Ilikuwaje? Hata alishtuka kujua anakuja nyumba yako na mwanamke. Alishtuka. Na but alikuwa anapewa kichwa ngumu na madeni, anambia acha na hiyo kitu. Hii inajilazimisha tu hapa. Acha na huyu. Unaona huyu hata huyu si mtu. So ile madhara nilionyeshwa, so akakuwa strong, akopale akokuwake. Unaona? So tukaendelea hivyo, ikafika mahali nikaambiwa nao chakula tutakuwa tunakupatia. Juu saa hizi mzangu akaniambia umeona niko na gharama. Mtoto ndio huyo ako pale. Bibi yangu ako hapa, mama ako hapa. So mimi budget yako sina. Saa hizi imefika 3 months, tafuta job. Hata kani ya nyumba uende. So ulikuwa nikikupata ulikuwa unafanya umaid. Wewe ndio utafute kazi ya nyumba, mama atakuwa na baki na mtoto. Wewe ndio hustle, ujue venye mtoto wako atapata diaper ni juu. Mimi nimechoka kuhudumia watoto wawili. Unaona? Hajaiguza mtoto tangu nitoka hospitali. Hata alie na huyu mwingine ako hapa, atabeba huyo aende na yeye. Ule atabaki pale. Hakuna mtu alikuwa anamguza. Na madeni atambeba ile venye anataka, venye anajisikia, akijisikia ampatie chakula atampea, akijisikia simpatie. Unajua nimemwachia, nimeenda kibarua. Nilienda nikatafuta job kweli na nikapata. Ya nyumba bado. Juu sasa nataka nisaidie mtoto wangu, unaona? Nasema acha nivumilie, mtu anaweza change siku moja, juu niko na mtoto wake, unaona? Juu nikifikiria kurudi home naona shida, unaona? Nikisema sasa nitaenda wapi? At least hapa kuna mali naweza lala. Nikapata job kwa mama fulani. Kwa kibarua ya kufua, nikafua, nikamaliza, kaniambia na uko na unajua kazi, napenda nikuajiri, wewe unakuja kila siku. Ndio uko unalea mtoto wangu. Yako anajua ninaacha mtoto mdogo.
Juu ni kwanga hata nakazwa na maziwa, najificha naenda kwa choo, nakamua kwa sink, nakamua, narudi. Until siku moja nilikuwa pressure ilinishika usiku, nikameza dawa, nikakuja job hivyo. So nikiwa kwa bathroom nikifua, nikaanguka. Mama akashtuka. Nilianguka akaona scar. Akaniuliza after kunipeleka hosi, juu nilipoteza fahamu kabisa. Nilemewa. Pelekwa hosi, daktari akamwambia huyu ako na shida ya pressure. Na amefanywa CS kwanza hata ni ya 3 months. Scan ya 3 months. Mama alishtuka akaniambia, "We, na mbona hukuniambia? Na unabeba?" Nikamwambia hadi maji kwa mtungi kutoka chini na pandisha juu kwa stairs. Na uko niambia uko hivi fai, cause niko natoka hapo naenda nafika home nasimama hivi kwa besheni, damu inapita na bleed. Na bleed, lakini sasa kesho lazima nitafute food, lazima niende nitafute. Juu nitakaa hapo, hata nitaambia nani? Hata kuna day madhenda alinipita kama aliingia kwa bafu kimakosa, yani hakuwa anajua niko kwa bafu, akapata nimeinama hivi na damu imejaa chini. Alifunga mlango na mimi upanguze hapo mahali nisipate uchafu hapo tena. Yani ile anione ninaumia hata aseme huyo mama nimempata akiwa hii hali, tumpeleke hata hosi. Aliniambia asipate hiyo damu hapo chini. So nikajikaza, nikaosha hiyo damu. Hata yapete chakula sina, na unajua lafaa nirudi niwapikie. Nikajiekelea kama 2 minutes, naambiwa nafaa ndio upike sapa. Jikokote nikawapikia, nikawekea hapo. So yani ushaona wewe ni mgonjwa lakini hakuna mtu anajali, yani nikufe ni waondokee. Ananiambia wewe, hata wewe sijui kwa nini ulitoka hosi ukarudi. Watu wengi wanaendanga theater na warudi. Wewe mbona ulifaulu ukarudi? Wewe ni madhendo anasema. After kutoka wakati nimeanguka nimepelekwa hosi. Hakuna mtu anauliza niko wapi. Juu sijarudi home, kumbuka niko admitted. Nimeacha mtoto mdogo mwenye ananyonya. So mimi kupata fahamu ni saa 9. Nauliza niko wapi, ni mtoto wangu wako wapi? Nikamwambia mama, nisaidie nipate mtoto wangu wanyoe. Kaniambia mimi hata sijui kwako ni wapi, nitakusaidia aje. Kama kuna mtu piga simu kuletee mtoto unyonyeshe. Kapigia madhelo, akambia madhe niko hosi. Hata tulikuwa tunajua tu umeenda kabisa. Akambia hapana, nilipata shida niko hospitali. Naomba niletewe mtoto nimnyonyeshe. Akana hiyo mtoto ako hapa ameshinda akili, hata hakuna mtu anashughulika naye. Wewe toka hosi, ambia daktari kama umekuweka hiyo line ya mkono, chomoa toa, kuja chukua mtoto wako uende na hospitali. Hatuna hiyo time. Huyo mama kusikia hivyo akaniambia, "Unaweza nisaidia venye naweza fika kwako nikuchukulie mtoto? Juu huwezi lala hapa bila mtoto." Huyo mama akaenda akachukua, akaleta. In fact hata alipewa tu hivi kwa mkono. Akamwambia, "Nisaidieni basi kitu naweza mfunika nayo." Akapewa hivyo, akasema, "Na hope hata rudi hapa na yeye tena." Huyo mama akashindwa. Sasa akakuja kuniuliza hosi, "Nikuulize, huko kwenye unaishi ni kwenu, ni kwako ama ni kwa nani?" Kaambia hapana, huko ni kwangu lakini tuko wawili, na wewe mwenye alikuongelesha ni mama in law. Akanihurumia, akaniambia nitakulipia bill. Juu najua hata watalipa. Juu aliona tu, najua tu watalipa. Na from the hospital usirudi hapa kazi tena. Mimi naweza kukusupport na kitu napata kidogo. Alafu tu home nitafutie mtu mwingine mzuri kama wewe afanye kazi. So ile unasema hata afadhali ushinde job kuliko kushinda nyumbani ukitusiwa, unakanyagwa, unafanywa nini. So nimerudi wapi? Home tena kukaa pale. Siku ya kwanza niko pale, siku ya pili niko pale. Madam niuliza, "Kwani leo uendi kazi?" Niambia hapana. Daktari amesema nimalize dawa. Ati dawa gani? Si mtu unameza ukiendelea kufanya kazi. Unakaa hapa nini? Nani utapata wapi pesa kulipa nyumba? Juu lazima usaidie bwanako kulipa nyumba. So mama alikuwa ananipatia 8k, 5k inachangia kulipa nyumba. Na baki ni 1300. So 1300 niweke tu in case mtoto agonjeke ama nataka clinic kama nataka nini. Katoto kalikuwa na shida ya jaundice. Ilikuwa zinakasumbua sana. Ni mimi nijipange sasa, unaona. Kafika time unaona nimekaa sana kwa nyumba. Yaani nimekuwa kama burden. Mzee akaniambia, "Kama utaenda utafute kazi tena, nitakufukuza. Utatafuta hapa kwenda juu. Unashinda hapo ukifanya nini? Kama unaamka nifanye kazi za kwao kwanza, ndio mimi niende kazi." Unaona? Nikamwambia, "Though huyu mama amesema sitaenda kazi, but still amesema atakuwa ananisupport." Unaona? Atakuwa anatuma kitu. Na mimi sina shida kulipa rent.
hata kama niko hapa mniruhusu tu nipumzike, nimalize dawa kwanza, nipate nguvu ndio nianze kutafuta kazi nyingine. Akasema sawa, na uhakikishe hiyo every month unatoa hiyo pesa yenye ulikuwa unatoa. So Neli anaomba tu mama change mind, aseme hana pesa. Juu sasa nitafanya nini? Inafika end month nampigia, mama uko na kitu, umefaulu kitu? Ananiambia hata nimekuwekea, angalia upatie pesa yao ya nyumba na ya food. So akafanya hivyo mpaka hata yeye mwenyewe akachoka. Unaona pia ana mfanyikazi, unaona. Akafika mahali akaniambia, Neli, ningependa kukusaidia zaidi, lakini sasa pia mimi biashara yangu inarudi chini. Unaona? Fanya hivi, kama unaweza tafuta relative utoke tu hapo, mimi nitakuwa nakusaidia food pekee, lakini si sasa mshahara ya mambo na rent na kila kitu. Sasa mimi nikashindwa nitafanya aje. Nikiwa kwa hiyo mateso yote, kumbe msichana naye alikuwa ana feel. Unaona ako pale, lakini anaona what I'm doing is not right. Niko kwa hii nyumba huu mama, but venye wanamtreat, wanamnyima food, wanamfanyia madha. Juu mimi naweza pika chakula ishe na sitapewa. Unaona? So one day akaamka, akaniambia, Neli, naona tu niende. Nikamwambia, ukienda utasema ni mimi nimekufukuza na mimi pia nitafukuzwa. Wewe kaa tu hapa niendelee kuishi hapa. Mimi sina shida hata wewe ukiishi na bwana yangu. Sina shida hata sioni vibaya nikiwafanyia kazi. Nataka tu mali naweza kaa na huyu mtoto wangu aendelee kukua ndio nipate mali niende. Akaniambia, Neli, hapana. Mimi usiku muamka na kupata unalia ukiomba daily. Na hiyo kitu inanisumbua na feel hapana. Hata kama ninapewa kila kitu hapa, naona si sawa. Mimi kesho natoka naenda. Na sitaki kujua chenye huyu mwanaume atasema, sitaki kujua mamake atasema nini, but wacha tu niende. Nikasema tu kwa Runa, sasa akitoka si mimi ndio next nitafukuzwa, walete mwingine, mimi nitafanya aje? Nikajaribu kumbega, akakataa. So akatai mtu mzee ametoka ameenda. Mamake uko kwa bafu huko, akabeba bagi yake akaniambia, mimi nimeenda Neli na uniangalilie mtoto wangu. Aleta mtoto. Huyo mtoto siwezi enda naye mahali juu akona tabia za baba. Yaani anaona huyu mtoto anaweza kufuata tabia za babake, roho chafu nini. Akamwacha. Akaniambia, niangalie mtoto wangu, najua uko na roho mzuri na utalea. Nimekuachia huyo mtoto. So madha akakuja na mwanzako kwa wapi? Anambia, hata siwezi jua kwenye ameenda juu siwezi mjibu, hata sema ni mimi. Akangoja, msichana akapiga simu. Akaambia kijana, mimi nimeenda na sitairudi tena. Nimeona niache Neli ndoa yake because si feel comfortable kabisa. Kitu nafanya ni wrong. Mimi ni mtu najua Mungu, sitaki. Mtoto wako nimekuachia, Neli atalea. Mwanaume alirudi. Nimekaa kwa kiti nilitukania, nimekuwa kofi. Umemfanyia nini? Kwa hivyo ukitoka kwenye wewe unatoka unaenda kwa wachawi, umeleta madawa, umefukuza bibi yangu. Alinitandika. Mama akasema, kwa hivyo msichana anaweza poteaje tu? Anaweza tu amka siku moja asema anaenda. So ni wewe umefanya. Na sasa venye ameenda ujue sasa wewe ndio unaenda kuteseka zaidi. Acha venye alikuwa hapa. Nikasema, sasa nitafanya aje? Nikajaribu kumpigia, naambia rudi tu kae nikuwe safe. Ananiambia hawezi, mimi nisha move on Neli na naenda kutafuta mwanaume niolewe na naenda kusahau hiyo familia kabisa na sitaki. Ikakuwa hell kwa hiyo nyumba. Yaani nikipita sasa hiyo hata kitchen sipewi sasa. Singi kitchen kupika. Naenda kwa barabara madhe mzee anachado anapika food, wanaenda bedroom, wanakula, anakuja sitting room kulala. Singi kitchen siwezi chemsha hata mtoto maji. Nikitaka maji nichemshe maji niweke kwa jua nioshe mtoto, ama nitaenda kwa neighbor nichemshe. Kuna kitchen inafungwa na kifungu. Anafunga bedroom ya mzee, ni macho watu sitting room na choo pekee. Kukula ni lazima niende ninunue maziwa kwa niko nanunua maziwa na kangumu ama na mandazi. Hivyo kama niko na pesa, kama sina nalala tu. Juu sina, kishafanyia kazi zao nimemaliza, mimi nalala tu. Unaona? Afika wali na sasa nitafanya aje? Hadi nikaenda nikapiga magoti mbele yao. Kaambia mama na mzee wangu, kama kuna kitu nishaiwakosea, nisameni juu ni kama nikunitesa. Nimeteseka enough. Nichukueni tu kama binadamu waki. Hata kama mnataka aoe bibi mwingine saizi mlete tu. Ati mniruhusu hata naweza osha mtoto. Yaani niishi tu maisha kawaida kama watu wengine. Juu nimechoka. Unaona? So madha akasema sawa tutakuruhusu, lakini ujue kwa maisha mtoto wangu wewe si bibi yake tena. In fact wewe si class yake, umetoka kwa familia yenye haina chochote. Yaani
kwenu wazazi wako walikufa, hata tujui kwenu ni wapi. Yani ananichukulia tu, yani just nobody. Yani utakaa hapa until wakati tutajisikia tunataka utoke, unaona. Kaka life at least wakanirudishia kitchen, karudishiwa sasa, hata naweza pika food, naweza kula. Si mtoto anaendelea kugrow. Sasa unalea wote wawili. Ninalea wote wawili na washughulikia. Mama kakosana na kijana yake nilipika sapa mchele na maragwe. So kupika, kuna madawa mama alikuwa anaekeanga mtoto wake, hizo mavitu za kienyeji. So bahati mbaya akaweka kama mtoto wake kumbe mtoto alikuwa anamuona. Unaona, alikuwa anapika, katoa hizo vitu akaanza kuweka na kijana yake anamuona. So kijana yake kumuona akamuuliza, "Kwani mama huyo nini unaweka kwa chakula?" Ati hii chakula si Neli amepika, hizi ni vitu Neli anaekanga kwa chakula. Ni yeye ndiye anajua hizo maneno za uchawi. Akaambia, "Mama, sitaje Neli, nimekuona mimi mwenyewe." Yaani siku yake Mungu tu alimweka wazi. Nimeona kitu umefanya kwa hiyo chakula na si Neli. Akachukua chakula akamwambia, "Wewe mwenyewe utaikula." Akasema, "Hapana, hii chakula ni yako, ulikuwa umetengeneza, mimi siwezi kama mbona usikule?" Sasa wakaanza kugombana. Mama ndio akapasua TV, akapasuanisha vitu, akafungulia gas tuchomeke, akaanza kufanya visanga kwa nyumba. So mimi nikachukua katoto kangu na aka kengine tukatoka nje. Sasa nikaanza wanatusiana wenyewe kwa wenyewe. Akafika mahali landlord akaingililia, akawatuliza, kijana akapakia mamake vitu nje. Kijana akaambia mamake, "Nao wewe unakanyaga nje, unaenda kwangu ukae." Mama naye akasema, "Nikitoka hapa sitoki bila huyu mtoto. Juu mwanamke ataua huyu mtoto, sasa mimi nitamuua." Unaona? Kabeba kijana wakaenda ushago. Mimi nimeachwa pale sasa peke yangu. So kaka pale akaanza kuchange pole. Ameanza kuwa mzuri kwangu, anaweza niruhusu nilale bedroom, unaona. Nikaona msee at least ameanza kunikubali back, unaona. Labda ni mamake alikuwa anafanya vitu kama hizo. So ikafika time akaniambia, "Ujue nataka nikupatie exam moja. Ni exam ukipita, naenda kwenu, nijue kwenu, na nikupeleke kwetu, na nitoe dawari kwa bibi yangu kabisa. Nataka mtoto." Mwingine ngapi? 3. Nataka mtoto. Na huu mtoto ujaribu kabisa venye unaweza. Hiyo bed rest nitakubali ukue. Kila kitu nitakufanyia. But afike 9 month. Uzae tu normal kama wanawake wengine. Anataka mtoto wa pili, huyu sasa ako 2 years and a half. Nikafikiri nikisema yeye amekuwa mzuri, saizi anipigi, amenisupport, unaona. Saa zingine anakuja na chakula na pia hanipigi. Yaani kuna ka change kidogo sasa kamekuwa, unaona. Nikaona mbona nisizae tena? Si nizae tu juu labda atakuwa mzuri. Hii itakuwa kama hiyo nyingine, nitajaribu. Juu amekubali hii bed rest. I think maybe hii kazi ninafanyanga anapata watoto mapema. At least nitakaa. Kapata mimba vizuri, kaenda nikamwambia, "Nimepata daktari sema niko na ball ya 2 months." Akasema, "Hiyo ni vizuri." Sasa huyu mimi nimekubali ufollow instructions zote za daktari. Cause nilikonga nikipata tu ball hivi sukari inakuja, pressure inakuja. Hivyo tu. So nikaanza clinic mapema. Hiyo bed rest akanipatia, akaniambia, "Mimi nitakuwa nakusaidia kazi zingine. Utakuwa unafanya hizi, mimi nafanya hizi. Bora tu mtoto afike hizo miezi." Shetani naye ni nani? Hiyo hata hiyo 6 kufika. Ilikuwa almost 6, bakisha tu 3 days ifikishe 6 months. Mtoto akaanza kutoka sasa pia. Imefika tu ile kumwendea, nikamwambia, nilikuwa nimelala, nikapata kumejaa maji kila mahali. Nikamwambia, ni kama niko na shida, nafaa kwenda hospitali. Akaniambia again, "Shida? Kwani hebu nikumbushe ni miezi ngapi?" Nikamwambia, "Naelekea 6. Tena? Hapana Neli. Hii nayo jipeleke tu hosi. Mimi siendi. Hii aibu umenipatia, hapana. Tuliagree vizuri. Nimefanya kila kitu inatakikana. Umekuwa bed rest. Sasa unataka aje kama mtoto anatoka saizi? Hiyo utanisamea." Akakataa kuamka, akaniambia, "Wewe bishia neighbors wakusaidie uende hosi, ama nikupatie fare upande motorbike wewe uende hospitali."
Nikaamka juu nimelemewa kabisa, siwezi, miguu zimekufa ganzi, yani niko na pain. Nikatafuta bike nikapata, nilikuwa nimejiwekea tu pesa, nikatafuta taxi nikaenda hospitali. Kufika hospitali daktari ananiambia, "Wa, mami, tunatoa tena." Nikasema, "Wa. Usiniambie tena nenda siwezi kutolewa mtoto hata hajafika miezi." Kama huyu kweli ata survive kweli? Daktari akaniambia tuna option, either to save life yako ama mtoto. So choose one. Uendelee kukaa na mtoto upoteze life yako. Sasa hawajui kitu napitia. Kwa hiyo najiambia tu, na kitoka akiwa na kilo yani akiwa premature nitafanya aje? Ile pain nilipitia last, the same pain naenda kupitia. Sasa nikaenda theater, but naenda tu nikilia. Hata unashindwa, mbona unalia? Ni mara yako ya kwanza? Naambia hapana, ni mara ya 3, lakini nasikia tu hapana juu mtoto akitoka wakwenda iko wa kwenda kwa incubator, mimi sijui nitafanya nini, sijui nitaenda wapi. So daktari akaniambia, ukiendelea kuongea hivyo ndio unapandisha pressure yako, so we relax, tufanye kazi yetu. Akaanza kunidanganya sasa, akasema mtoto wako kwanza tumwangalia ako 4 kg, mtoto wako ako tu sawa, unaenda tu na mtoto nyumbani. Yani ndio nisikue na hiyo mawazo, tumekupima, tumefanya scan, Nelly we relax. So niko kwa hiyo bed nafanywa CS, venye daktari utoa mtoto anakuambia, Nelly ona mtoto wako, kaangalia mtoto kanatoshana hivi. Namba ni 900 grams. Mtoto 900 grams. Niliambia daktari, hata hakuna haja mnishone hiyo tumbo. Mniacheni tu venye mmetoa hivyo, mniache nikufe juu. Siwezi taka ni survive niende nipitie mateso nimepitia na huyu mtoto wangu wa kwanza. So akaona ninaongea sana, ananiambia hapana, mtoto wako sawa. But niliona hakulia, nimeona amemkimbisha, amepelekwa, naona tu watu wanakukimbia mbio huku na huko, mtoto amechukuliwa mpeleka ICU. Ninajua tu kuna shida, but wananijaribu kunidanganya. Unaona, ati hapana, huyu mtoto wako sawa, hata wewe tunakutoa tu hapo ende unyonyeshe mtoto. Unaona, juu ninawaambia hapana, mimi ninajua mnanidanganya. Huyo mtoto mmempeleka kwa incubator, ameenda ICU, na mimi sitaki, mwacheni hata kama nikumwacha hapo kwa sink, mwacheni hapo. Na mimi msinishone, mniache hadi najaribu niinuke. Kabidi sasa wametumia mbinu after kutoka theater ni hapo waiting. Nikijaribu tu kuamka nianze kuongea, wananipatia dawa na lala. So nikaamka, after hiyo dawa kuisha nikaamka, nikasema nitoe tu bandage na nijirushe chini, itumbo ipasuke. Nikufe once juu siendi home mimi nikiwa mzima, niende nipitie the same juu nishaambiwa na ninajua na ni mtihani, nilipatiwa mtihani ya mwisho na nimefail. Unaona, na sijui ninaenda wapi. So wakati nikatoa bandage mimi mwenyewe, sitaki kujua, nataka nisikie uchungu nikufe. Nikatoa bandage nikafikisha hapa. Sasa nikajaribu najitwist hivi nijiangushe. Sasa daktari mmoja akaniuliza, kwa nini unafanya hivyo? Nikamwambia nataka tu nigeuke, but niko kwa edge, nataka ananirudisha hivi na mimi nangangana niende nianguke. Akanishika na nguvu. Akaniuliza, na mbona una bleed? Mbona umetoa bandage? Lazima sasa inanisaidia na nini? Jumi sitaki kupona, mimi nataka nikufe. Nikamwambia, unaweza nisaidia, unaweza hata nidunga tu dawa mimi nipumzike. Mpo ninyi mwezi saidia mtu, nyinyi hamjui kitu napitia, ninatoka hapa nikienda wapi? So daktari wakaitana wakaambia, huo msichana kuna kitu namsumbua, we need kumwangalia sana. So kila time niko naamka niko na daktari. Juu walikuwa wananipatia sana dawa za kulala. Nikianza kuongea sana, nikianza kulia, juu nilikuwa naamka hata naanza kulia, naambiwa niende nione mtoto, nakataa. Naomba mimi sitaki kumuona juu nimechoka. Hiyo process tena ya kukaa huko ni sitaki. Anajaribu kuniongelesha, ananiambia, Nelly usijali, mtoto ako sawa, kila kitu iko poa, hata tutakulipisha. Yani wananiweka roho karibu ndio tu ni heal. Unaona, bwanangu akakuja hospitali. Hiyo ni after 2 weeks. Akakuja akaniuliza, bado uko hapa? Nikamwambia niko hapa na mtoto ako pale, amemweka kwa incubator. Mtoto mgani? Okay, fanya hivi, waambiwa mtoe kwa mashine, sina pesa ya kulipa, ama niitio daktari nimuongeleshe.
So akaambia madaktari, mi nataka juu niko na mtoto, niko na watoto wawili already, sihitaji huyu. Juu hiyo bill inaenda kukua juu na mimi sina uwezo wa kulipa hiyo bill. Mtoto tu kwa oxygen tuende naye home, tutampeleka osingine cheap yenye ataweza survive huko. Daktari akamwambia huyu akitolewa hapo hizi survive hata 1 minute. Lazima tu akuwe kwa hiyo supporting machine. Akasema hiyo ndio nataka tu mumtoe. Si mimi ndio baba yake na mtoto ni wangu. Na niko na uwezo wa kusema mumtoe ama muache. Na mimi ndio nimesema mumtoe. Na kama mtakata kumtoa, mumulipie hiyo bill. Sasa daktari huyo mkubwa akamwambia, sasa nikuulize, unamaanisha tuue mtoto wako? Na niwe mwenyewe ndio utaenda kutushtaki hatukusaidia mtoto wako. So wewe ende mwenyewe umtoe, wewe mwenyewe muue, wewe mwenyewe mbebe umpeleke nyumbani. Sisi hatuko. Akasema, sawa basi mnionyeshe yako kwa incubator gani mimi niende nimtoe. Unaona? So soja kuona hiyo kelele akamshika akamtoa nje. Akamtoa nje akamwambia, hapa tutaki kelele, kama unataka kuua ngoja ile siku tutamdischarge akuje nyumbani mwenyewe muue, lakini si hapa hospitalini. Akaenda akaniambia naenda, lakini unataka kujua venye tu umemkatalia hivyo huyo mtoto, ile siku utarudi kwangu mimi mwenyewe ndio nitamshika nimuue na nikuue, nimalizane na story yako yote. Juu nimechoka, wewe ni mwanamke, wewe ni laana kwa maisha yangu, wewe ni swara, umeniletea bad luck. Kila wakati pesa zangu zitoke tu, zikitoka tu ni yani wewe si mwanamke wa kawaida na mimi nimechoka na wewe na mimi sitaki kuzidi kukuona. So ujue tu kitoka hapa hosi utafute pa kwenda, na ukionekana kwangu ile kitu nitakufanyia utashangaa. Sasa hiyo hakuna mtoto huyo mwingine nyumbani. Mtoto akushago. Okay. Si nikitoka aliandika maid. Nikamwacha, mamaka alimleta maid kutoka ushago, juu akakasichana kangu, nilimwachia akakasichana kangu kakubwa. Sasa ndiye alikuwa anakaa na yeye. So yes. Nimedischargewa bado. Nafaa kwenda home. Bill iko almost 200 plus. The same hospital. Nelly again, kulikuwa na daktari alikuwa ananijua. Wewe si Nelly tulichangia wakati fulani. Tena umerudi hapa, mbona usitumie akili? Utumie hata family planning. Unajua mtu anakupatia mimba anakuachanisha, umerudi tena. Sasa sijui tutakusaidia aje Nelly, because hii ni kama umezoea. Ukuje uzae tukikusaidia. Unaona? Unaenda tu unapata unajua tutakusaidia. Nikajaribu kumwelezea nikamwambia yani niliona hii haitakuwa kama ile ya kwanza, but imehappen hivyo. Sasa sijui nifanye nini. Sasa huyo mama nilikuwa nafanyia kazi nikampigia nikamwambia Bill iko hivi na hivi, but sasa hata sijui nitafanya aje. Akaniambia wewe usijali, wacha tuchange, twende church, watu wa kanisa tuwaite, tuchange ile tutapata tutakupea, na wewe utafute pia marafiki wakusaidie kidogo. Alafu tutakuja tuongee na mheshimiwa fulani wa gava kama hata tusaidia. Sasa kulikuwa na jamani tu Boni Khalwale, akasaidia, akachangia, akasema mimi nitalipa yenye imebaki, nyinyi semeni yenye mmechanga, alafu ile imebaki mimi nitasupport. So akalipa ile half, akaclear. Akaambia hospitali sasa mumrelease juu nimesha clear aende nyumbani. Wakati nimetoka hospitali kampigia nikamwambia wamesha clear bill, kitu tu sina ni fare yenye inaweza nifikisha home. Kama unaweza nikujia nikuje nyumbani. Sasa jamaa akajua basi huyu anarudi hapa, mimi nipange vitu zangu nihame nimwachanisha hapo. Kaenda katafuta nyumba, kaanza kubeba vitu. Mimi bado ananiambia sawa ngojea hadi takukujia. Kaka mpaka 6. Sasa mimi nakaa tunajua atanikujia. Kumbe anapanga na hama. Sasa ikafika kitu inaelekea 7. Akasema hata sikukujii, but natuma mtu wa motorbike akubebe akulete. Na mtoto. Sasa nikamsenda kaje kwa motorbike kutoka huku mpaka. Ati hapa niwe jikaze tu juu sasa at least nimekusaidia, sijakata. Unaona? Sasa jamaa kanibeba. Kufika home nakutana na msichana. Huyo msichana alikuwa anamachia mtoto na mtoto wanatoka katoto amebeba bag yake ya shule. Mtoto akanikimbilia, "Mom, unajua dadi alisema we ni auntie, but auntie ndio mom." Kamuuliza, "Mbona unasema hivyo?" Ati si auntie analalanga kwa bedroom yako. Siku hizi ndio mom. Akasema ni sawa. Nikacheka atuini jokes, acha niingie kwa nyumba. Kuingia kwa nyumba napata nguo zangu pale kwa kona. Na vitu nilikuwa nimenunua za mtoto hapo kwa kona. So house help alibaki akatake over. Akaolewa sasa. Sasa akaingia pia. Akaniambia hata tulikuwa tumehama, by the way
ni kwenda sisi tunaenda. Sumona nimeoa. Nilikwambia aje? Nilikwambia ikifail hivi ndio kutakuwa. Na isha happen. Na hakuna venye na reverse. Na mtoto wangu mimi naenda na yeye, ataenda akae na madhe ama akae na huyu msichana. Sasa ile pain najua. Huyu mtoto nimepitia mashida na yeye, akakataa kulipa bill, nimengangana tena aninyang'anye. Unaona, nikamwambia hapana, hutaenda na mtoto wangu. Basi kama mama tubaki kwa hii nyumba hivyo, ni sawa, ina shida, but mtoto wangu wendi na yeye. So ile kunyang'anyana, tukaanza kuvutana mtoto. Mtoto anataka mam, babake anamvuta ende kwa auntie. Waende. Sasa gari shafika wanataka kwenda. Sasa ile nikamwambia hapana, mtoto wangu aende. Juu sijui wanaenda wapi. Kuvutana, akashika mtoto. Nilikuwa nimeshika hivi mtoto, akashika mtoto hivi kama kikapu. Akaniambia nataka kukuonyesha venye mimi ni mnyama. Akatoka enda mshtupe from 3rd floor chini. Unaona? So kwenda nikaona ameshika mtoto hivi, ni kweli alikuwa ni mtu anaweza tupa hiyo kweli. Nikaachilia huo kasichana nilikuwa nimeshika mkono. Akatoka ni kama anataka kufungua mlango apite hivi. Nikaona ni kweli atatupa mtoto wangu chini. So niende afike kwa balcony, nikachukua kulikuwa na hizi vitu fundi wanapakianga rangi mbao. Nikamgonga. Juu nilijua atamtupa. Kumgonga bahati mzuri mtoto kuanguka nje, alianguka ndani. Kakaumia kichwa. Yaani venye kaligonga tu immediately kichwa ikafura. Hapo. From there akaniitia polisi. Nikaekwa ndani. So alisema kuna mwanamke mwendazimu amekuja kwake kumvamia na bibi yake. So nikashikwa, kaenda kalala cell. So nikiwa pale cell, OCS akaniuliza, kwani wewe mama umelala hapo na uko na mtoto? Nani umefanya kosa gani na kwa nini uko hapa? So nikamwambia mimi nimekuja hapa kwa sababu ya mzee wangu ni amenileta na amesema nimekosa. Sasa yeye ndiye anaelezea makosa yangu, nijue ni nini nimekosa. So akaitwa, akaambiwa wewe ndio umeleta huyu hapa, tuambie makosa ni gani, juu ameshalala hapa na kona mtoto na unaona amelala kama amekaa, juu singeenza kuingia huko ndani, watu wamelala kila mahali. So mimi ndala tu pale mbele kama nimekaa na mtoto. Nikamwambia OCS before hata mumuulize maswali, naomba nipeleke mtoto OCS, juu kichwa imefura kabisa. Mtoto alikuwa analia kabisa, nasikia uchungu. Kaambia naomba tu juu nimetoka hospitali na hata sijatulia na mtoto ameumia. So nahitaji mtoto aende hospitali. OCS akasema ni sawa, akanipatia polisi mmoja na akamwambia peleka mtoto mtibu kwanza. Si wewe ulimuumiza? Ndio mtibu kwanza ndio rudi nisikize kesi yako. Tukampeleka kwa chemist mahali, wakasema hii case lazima pelekwe kwa hosi kubwa yenye inaweza angalia ni kwa nini hiyo uvimbo iko pale, aliumia aje. Unaona? That's then naambiwa niende Kikuyu Hospital. Unaona sasa. Kufika pale akaambiwa sasa upatie mama fare na pesa yenye ataenda kushughulikiwa hospitali. Juu hii maneno yote ni yako. Ndio sasa sisi tutamfunga juu ni kweli amekukosea. Tukatai amekuja kwako kukuvamia, tukatai. Lakini sasa tunahitaji tupate mtoto atibiwe kwanza ndio tuendelee na kesi. Akasema pesa yako nayo ni 4000 pekee, so mimi nijipange. OCS akaniambia fanye mami empeleka mtoto hospitali na mtoto akipona urudi hapa. Juu bado kuna kesi hapa, na ukitoroka tutakutafuta, tutakushika. Jua sijui ni kwa nini nimeshikwa. Kaenda hosi, mtoto akao pia kuna jaundice, akekwa kwa hiyo machine like 3 days, akatibiwa hiyo kichwa, akarudi vizuri, nikarudi police station. Pesa alituma. Wakati bili ilitoka, nikapigia OCS akamwambia na akatuma pesa kwa hospitali direct. Nikaachiliwa, nikakuja. Kurudi police station akaitwa, akaambiwa nao tuambie sasa Nelly alikosa nini na from here anaenda wapi, because hana wazazi, hana mbele na nyuma na ako na watoto. Sio na ako na watoto. Sasa ashaniletea huyo mwingine msichana. Ameniletea. Amesema ni hata kikane atakuwa anamkumbusha mimi sasa mimi akiona hiyo sura ananiona mimi nataki. Akaambia OCS mimi I have only 4000 bob. Hiyo ndio naweza msaidia nayo. Na akitoka hapa andikishe chini hata wewe kuja kwa mlango yangu na hata hii nitafuta juu sitaki kumuona. Sasa akamwambia watoto ni wako na lazima utashughulika. Acha kusema asipokuja kwako wewe ndio unafaa uende kwake usaidia watoto wake. Juu ni watoto wako. Akakubali. Sasa akaniambia sasa wewe tafuta venye utaenda juu at least umepewa hiyo pesa. Natembea kwa barabara sijui niende left, sijui niende right, juu niko na watoto. Kumbuka sijaipumzika tangu nitoke hosi. Nimetoka hosi, nimefungwa jela, nimetoka jela, niko hospitali tena, nimerudi naambiwa nitafute. Naenda kutafuta makao. Natafuta wapi makao?
naenda niko kwa barabara natembea na mtoto, sijui niende huku, sijui niende kule. Nguo zote nimeletewa mpaka police station. Hii bag ya gunia imejaa nguo zangu zote nimeletewa pale. So nikaambia siwezi niekee tu nitafute makao then nikujie nguo. Sina mattress, sina stove, sina nini, sijui naanzie wapi, sijui nimalizie wapi. Mimi ndio nimetoka. Tumeenda, niko kwa barabara natembea. Nikajipata nimefika 56 huko chini na watoto tunaelekea usiku sasa. Nikakumbuka niko na kazini yangu mwingine anaishi hapo around. Naweza lala kwake, kesho nitafute nyumba niende. Kwenda kwa kazini yangu ni room tu kama hii yangu but ako na watoto 5. So nikalala hapo chini na watoto, kesho yake kaamka. Nikaenda kutafuta nyumba. Nikamwambia nisaidie tu nitembee polepole tutafute nyumba. Juu nimefura miguu, sijaipumzika. Kaenda tukatafuta nyumba, mama wa kwanza akakataa, wa pili akatuambia tuko na nyumba lakini ni 5000 room moja. Nikamwambia mami niko na 4000 na hii 4000 ndio kila kitu yangu, ndio maisha yangu yote. Akaniona nimebeba mtoto. Akaniuliza sasa uko na bwana? Nikamwambia hapana. Na hii nyumba utakuwa unalipa aje? Nikamwambia wewe usijali, mimi bora tu nipate tu pa kulala, nitajaribu nikulipe. Mama akasema juu ni tarehe 15 na hiyo nyumba ni 5000 na wewe nitakushukisha tu ulete 4000 juu nimekuona tunakaa uko na shida. Bora watoto wapate mahali pa kulala. So leta 2000 alafu hiyo nyingine ndio nunulie watoto chakula. Katoka hapo na wewe kazi nangu kambenda kwako nisaidie tu nguo zenye utumini ifanye kama mattress na kablanketi. So hiyo pesa nyingine ndio ninunulie ka stove na tusufuria uniletee nianze maisha. Kaenda kwa nyumba. Hiyo nyumba ikawa iko na kunguni wengi. Sasa usiku hakuna kulala, tunaumwa hadi asubuhi. Sasa nikaanza kaeka tule tungo pale blanketi, kalala. Hiyo pesa ikaisha. So nimpigie simu anisaidie tena juu sasa siwezi enda kutafuta kazi bado sijapona. Hilo nampigia simu anasema unataka ongea na mwenzako, akikubali nitakupea. So utaitisha pesa ya lunch, anakuuliza kwani lunch ni pesa ngapi? So 50 babu imekutosha? Si ni sukuma na roiko. Kwani nini nyingine unataka? Huyo msichana atanitumia 50 saa 2 asubuhi. Huyo msichana alikuwa your former house help? Yes, sasa atanitumia 50. Na atanitumia another 50 kesho. Saa 3 usiku yenye hata uweze enda ukatafuta mboga. 50. Hiyo ni so nimeomba, but atanitumia 50. Sasa nikashindwa nitafanya nini? Imefika mahali mtoto ananinyonya naishiwa nguvu. Haka kingine kaniambia mama, nasikia njaa, tumbo inaniuma nataka kula. Nitatoa wapi food ya kuwapea? So nikawa nikafikiria ndasema mimi naweza survive. But hawa watoto itakuwa ni ngumu. But huyu mwingine anaweza nyonya hata katanyonya hewa, lakini akakanaumia mpaka kanalia, unaona? So di moja tukakosa kabisa, wakakataa kunisaidia. Sasa hata kani block, hata huyo msichana kani block. Nikijaribu simu zao haziingii. Sasa nikashindwa nitafanya aje. Jaribu kuuliza watu wanaishi wapi, hata niende niwaombe, hakuna mtu ananisaidia. Sasa nikawa inafika jioni nikiona na tunakaa tu kwa nyumba hivyo. Hakuna mtoto akisikia njaa nikwanga na chumvi. Nachukua maji na ikachumvi na kapatia kana kunywa kana lala. Sema tumbo imepoa kakasichana kangu sasa. Na nikaona sasa huyu mtoto juu anaweza umia sana juu ya njaa. Nitakuwa naangalia neighbor tu mwenye anasha jiko ama mwenye ametoka kubai sapa. Kwa hizo penye kwa naishi kwa hizo milango. Na akaambia enda ucheze kwa kina nani, ikifika time wanataka kukula, ukae tu hapo ukule ndio ukuje ulale. But mimi anasema mama unaweza enda na mimi tuombe chakula, niambia hapana. Wewe ukikula ushibe hata mimi nitakuwa nimeshiba. So kataweza bahatika leo kaende kacheze hapo nje. Wengine wakiingia kwao kukula kakule. Na kuna time kalikuwa kanaingia kanaambia hapana wewe enda, sisi tunataka kukula. Hadi kanalia. Kanasema hapana mami alisema nikule kwanza ndio niende. Unajua si kila mtu ako na roho ya kusaidia. Ngambia hapana wewe enda kwenu mimi siwezi nikakupatia chakula. Sasa kanakuja akaniambia mama leo nilienda wakasema watanipea so sijakula. Tutafanya aje? Naambia tulale tu, kesho Mungu ataleta. Hivyo tu hadi nikafika mahali nikachoka. Unaona ile na time asubuhi mtu amenunua maziwa na sasa naweza saidia mtoto wangu chai kikombe moja ampatie. Nikaona sasa nimeomba like kila mlango. Sasa hata wanakaa chini wanaanza kusema na mama kwani akuaje anabo. Sasa hata watu kiona kale katoto kakicheza na wengine wanakafukuza. Juu wanajua obviously kifika saa ya food kataingia. Unaona? Sasa nikachoka. Nikamwambia Mungu penye nimefika
hata nimejaribu, sina mbele na nyuma, na hawa watoto nilidhani nikiwapata ndio maisha yangu itakuwa sawa, na venye nimepata hawa watoto ndio maisha yangu imekuwa ngumu zaidi, na sikupenda kwangu nilikuwa nikipata hawa watoto. Mungu mwenyewe unajua ni kwa nini unanipatia hawa watoto kwa hiyo wakiwa premature, unaona. So nikasema mimi sitaendelea kuona watoto wangu wakihangaika, afadhali nikufe mara moja na hawa watoto wangu nitoke kwa hii dunia. Ni mtu asikiange tu nilikufa, niliondoka, nilienda, unaona. Nikaamka saa 8 ya usiku juu akakamelia njaa mpaka akana nguvu, anageuka mama akitumbo. Naambia sasa sikunywe maji ya tumbo, ati nikikunywa inaniuma zaidi. Ambia hapana, kesho tunaenda kwa dadi, tunaenda tupewe chakula. Mama simpigie tu simu ambie nasikia njaa. Ambia hapana, tukimtafuta hata atashika simu, tuna namba yake nyingine. Kanaomba, alikuwa kanajua kuomba. Naambia mama acha tuombe, tukiomba tutashiba. Ambia omba tutashiba. Anaomba, tunalala. Anaamka tena mama tumbo. Aka kingine kakunyonya, kamenyonya mpaka hakuna, sasa kulia tu. Kakilia na kapea hiyo maji tena. Kanatulia. Sasa kwa miezi ngapi? Sasa hizo kwa miezi 3-4. Nikaamka nikasema mimi acha nimalize hii story mara moja, mimi maisha yangu ishia hapo, nimechoka. Kapanda juu, hiyo nyumba ilikuwa tunaishi ilikuwa kagorofa, ni single rooms but ni gorofa. Nikapanda juu siku nikawatoa manguo kwanza, nikawatoa tu manguo, nikatoka kadogo, nikasema by the time nifike juu katakuwa kamepigwa hata na baridi, kataka kikufa ni sawa tu juu. Mimi mwenyewe nikafunga leso hivi. Na nimefunga tu kamba, nikonga nafunga kamba kwa tumbo ndio at least nipate nguvu hata ya kutembea juu hakuna food, unaona. Akapanda juu, kupanda juu. Nishika kasichana hapa kako uchi, akakavulana kako hapa. Mimi mwenyewe kaomba maombi ya mwisho, nikasema Mungu, hata kama ni dhambi lakini imebidi, sitaishi tena, enough is enough. So kumbe nikipanda juu kuna watchman aliniona. Kuna masai fulani alikuwa na patrol usiku, aliniona akanifuata. Na shindu mama na kuuti na huko juu kuna bafu ya kuoga, anaenda wapi? So akanifuata tu pole. Sasa ndio nifike kwa hizi tank nikanyage ndio tuanguke. Niko na mtu ameshika watoto. Akashika juu nilikuwa nimewashika hivi. Aka kadogo nimekaeka kichwa peke yake nimeshika hivi. Na huyu msichana nimemshika na nguvu ndio twende mara moja sisi wote juu, naweza tupa mwingine nishindwe kutupa wa pili, labda watu watakuwa wamenipata, but tukienda once hakuna mtu atagundua, watu watapata na tuna maiti asubuhi. So nikawa najirusha, akanishika akanivuta, akaniambia kwa nini unataka kujua, unajua hapo mahali umesimama ni dangerous, unaweza anguka ukufe. Nikafikiria nikasema si huyu mtu anaweza baki na hawa watoto juu amenizuia ni but ile roho ya kifo iko ndani yangu juu still bado sitaki kuona wakiteseka, unaona. Juu huyu mtu anaweza chukua hawa watoto maybe akapelekwa children's home wakasurvive, so acha mimi nijirushe, mimi at least niende, watoto wabaki kwa mikono yake. Bado niko na hasira, nikapanda yeye bado ameshikilia hawa watoto. Nikapanda sasa tena niende nijirushe. Kwenda kujirusha akashika hiyo leso, hata anashanga hii kufunguka, nilikuwa nimeifunga hivi. Akaishika na akashika mguu yangu moja. So nikaenda niko hivi, tumbeka baki. Akanivuta hiyo waya ikanikata paja hapa hivi. Akanivuta, kanitupa chini. Akaniambia unajua ukifanya hivi tena nitakuitia polisi na utashikwa na utafungwa juu hawa watoto. Nikamuuliza hata kwa hao polisi afadhali wanishike niende jela, watanipatia chakula ni hao watoto wakule kuliko niko kwa hiyo nyumba na ninateseka na hao watoto. Hii ni siku ya pili mtoto hajai kula kitu, sina chochote, sina kazi, sina anything na sioni faida ya kuishi, unaona. Hakuna mtu anataka kuniona. The only thing naweza nataka saizi tu ni mimi nikufe. Na ni wewe nisaidie tu nikufe. Na hata yani story yangu ishi hapo. Akaniambia mimi kwangu niko na unga, naweza nikakusaidia unga kidogo na sukari, upikie watoto uji, nitabeba stove yangu. Juu hata stove yangu haina mafuta. Nikuletee uchemshie watoto uji wakunywe, alafu the next day nitafanya nini? Nitaongea na neighbors tufanye mchango, watu wakuchangia. Juu ilikuwa wakati wa COVID. Watu wakuchangia hata kama ni kaunga ukule. So akanirudisha, akaniongelesha, akaniambia sasa aka kadogo kashaanza kufungana, kifua imejaa juu ya baridi, kako uchi, akachukua sweta yake akamfunika, akakabeba. Akaniambia mami jikaze tu uende kufike kwa nyumba.
Akafika kwa nyumba, kaniletea yako kauji, nikapikia watoto wakakunywa. But niko na ile bado uchungu, ndio amenipea leo na kesho si hata pia atachoka na mimi, unaona. Kasema hata kama amenizuia kwenda huko juu, still bado naweza ua watoto nikiwapa kwa nyumba. Niko na kisu, sina pesa ya kununua dawa ya kuua, but niko na kisu naweza chinja na nijihang, because nilikuwa na kamba nilikuwa nafunga kwa tumbo, nijihang mara moja nikufe. Kafika asubuhi saa 4, wamekunywa uji, walilala jo, wamekaa njaa sana, wakakunywa kalala kabisa. Nikashika tu, nikanoa kisu, nikachukua kijiko, kanoa kisu kabisa ikakuwa sharp kabisa. Kasema nikianza naka kadogo juu kataenda haraka, so sizianza naka kadogo, acha nianze na mkubwa juu tutasumbuana kidogo before akufe, unaona. Ndio nimaliza aka kadogo mimi nijihang. So nyumba yangu ikukwanga na curtain mahali popote, ilikuwa tu hivyo, mtu akiwa nje ananiona tu ndani. Neighbor mmoja akakuja, akabisha, alikuwa ameniletea unga pia, walikuwa wameanza kunichangia chakula. Sasa akaangalia akaona nimeshika kisu, akabisha, akaniita, Mashalini, usifanye kitu mbaya, tumekuja hapa tumekuja kukusaidia, achana na kisu. Nikafikiria, nikasema sasa nitasaidiwa hivi mpaka lini? Si ati sijasoma, si ati sizifanya kazi, yani naona ile hapana, hata kusaidia hapana, acha tu nijiondoe tu mara moja. Nikamwambia asante, lakini muache tu nikufa, sijui kwa nini mnanizuia. Nakuomba fungua tu nikuongelesha, hata kama ni 1 minute ndio uwe au watoto juu nilikuwa nishawapanga, yani maandika note nimeacha, nishawapanga hapo chini. Akaniambia sasa fungua tu kidogo, dakika moja tu. Akaona sifungui, akangangana, akatoa chapia chini, amefunga chapia chini. Akaona sifungua, akapasua kioo ya dirisha moja, akaingiza katoto kengine, akaniambia nifungulie hapo chini. Katoto kakaingia, kakafungua, akaingia. Alikuwa mwanaume, akaniambia Neli, unajua Mungu anakupenda na Mungu ako na reason na kila kitu unapitia. Usione umefika mwisho wa maisha, sisi tuko hapa kukusaidia. Nile uko hii sema uko na shida, tuko tunajua hii nyumba inaishi nani na nini inaendelea, but tumejua sasa uko na watoto, tuko tayari kukusupport na kusimama na wewe. Asante. So akaniambia mimi naweza nikakusaidia hata kama sina uwezo, but kuna mali naweza nikakusaidia. Akaniambia ninaona unalala chini na hii nyumba inakuanga na kunguni, naweza kukuachia kwangu, mimi nitafute mali naweza enda nikae kidogo, ukishapona alafu nitarudi. Huyo mwanaume penye yako Mungu ambariki, hadi nitoa hapo kwa hiyo nyumba. Akaniambia chukua tu nguo pekee, hizo malazi uache juu zilikuwa zimejaa kunguni, acha tu hiyo malazi hapo, huyo shosho atapatia mtu mwenye atataka ampatie, but toka tu na nguo zako na uniletee watoto. So nikaenda kwa nyumba yake, lakini nile uoga, unaona huyu ni mwanaume na kitaka aseme pia amenisaidia, anataka kunizalisha na process ni ile itakuwa aje, unaona hiyo wasiwasi yangu iko ndani yangu, yani naogopa mwanaume. Sasa akaniambia mimi si nimekuleta hapa si ati nitakuwa nalala hapa, hapana, mimi ninaenda kwingine, but nitakuwa na kisha kile kidogo ninapata na kusupport tu na kusupport. So tukakaa kwake kama 6 months, katoto kakagrow, kijana wangu amekuwa mkubwa, akakuwa na TV station inataka mtoto wa kufanya nini kama act kama mtoto wa mtu. Sasa kaka kijana kangu kakachukuliwa, kuna film fulani inaitwa Kina Maisha Magic, akachukuliwa kwa at least kwa siku anaweza pewa hata 3000, unaona. So 3000 na mimi nasema juu huyu ametupea makao, ile 3000 tunaweza weka juu, kuna siku pia anaweza choka na sisi atuambie tutoke. So kakatoto kakaenda huko like miezi kama 5 hivi, alafu hiyo nini kaishia hapo. Kijana akasema Neli, naona wazazi wangu wanataka, juu mamake alikuwa anamtembelea, mama anataka kuja na mam hajajua naishi na wewe, so na mama ajonge kama niko na bibi. Sasa akikuja mwambie wewe ni bibi yangu na hawa ni watoto wangu, unaona. So bado nashindwa nitasema aje, unaona. Na ni ukweli iko hivyo,
na si atataka mtoto pia yeye, unaona. But sasa still nataka nijisimamie vizuri, wacha ni play kama mjinga, unaona. Mama yake akakuja, akaniona, akasema, "Oh, sijaijua ako na watoto wako sawa." Akakaa kidogo, akaenda. Nikamwambia, "Juu sasa unaona tutaishi na uongo milele. Juu kuna siku kweli itajulikana hao watoto si wako. Itakuwa aje sasa?" Akaniambia, "Nili, before yote ukweli julikane, watu waanze kuongea vibaya, nitakuwa nimekufikisha mahali penye utakuwa umejisimamia mwenyewe." Akaniambia, "Na kuona ngo umeandika script nyingi hapa. Ningependa nikusupport uzishoot." Unaona, juu mimi ninajuana na watu 1 2 3. Unaweza pata cameras, ushoot, upate actors nini. Hata kama utafanya movie 5 6, uanze kumarket ni kuacha, hata nikienda utakuwa huko umejisimamia. So ya kwanza akanisaidia, nikafanya series, nikashoot pilot. Akanisupport pesa yote, akalipa kila kitu. Nikashoot movies 10 nikamaliza. Lakini by the inafaa wewe kama big brother Joni ulead. Sasa rada ni hivi bro. Yeah. Nilipata mtu jo. Unasikia hii? Mada kila saa mari nini? By the way umemitiga hivi. By the way amenikaribisha poa. Take care of her. You're the only man remaining in this house now. Bye. Do me a favor. What? Ni hug tena. Zack hana demka wewe. Na hizi kati ya demka wewe. Sawa? Jitoe. Mimi nilisema huyu msichana ana tabia mbaya sana. Chukua ring yako. Sasa niko na ball. Mother. Now ikafika time akaniambia, "Sasa Nili, nimefikia time nataka kuoa." Unaona, nimekuwa na girlfriend for this time, hata ukiwa hapa ni ile sijai kukuonyesha madharau. Lakini sasa unaona mimi nahitaji watoto, hata mimi nahitaji familia. Na kulingana na history yako, hii ni sky ya 3. So umebakisha sky 1 ya 4 maybe. Na hiyo pia tukushua nayo, unaona. Na sitaki kukupitishia uchungu yenye umepitishia yote juu ya watoto nini. Mimi ni release tu niende. At least nimekusaidia, nimefika hapa. Hata kama hizi movie hazijachukuliwa, but najua one day zitakuja chukuliwa na utakuwa na pesa ya kusaidia watoto. So akawa napanga harusi from last month. Kawa sasa akaniambia, "Sasa unaona hii nyumba tunaishi itabidi nitoke juu najipanga kuoa." Tukatoka, akanitafutia sasa hapa. Ambia hapa nitakusaidia ile kidogo niko nayo. Kama nikagas nikupatie nini ujishikilie, unaona. Alafu sasa school fees utanisamea kidogo juu sasa siwezi afford. Unaona, kitu naweza tu afford kwako ni chakula na hiyo pesa kidogo ya hiyo rent until upate venye uko sawa sasa, unaona. So nikaona hata nikimkatalia still mimi nina watoto 2 wenye si wake. Kitu ya pili ni sizi nikamzalia mtoto, unaona, ama nikimzalia ndampatia hasara kubwa yenye nimekuwa nikipeana the other side. So the only thing naweza fanya ni nimwachilie roho safi aende. So nikamwambia, mimi nimeshukuru sana, umekuwa mzuri kwangu, umenisaidia, umenitoa mahali palikuwa pabaya penye nimefika. Yani nimeona nina umuhimu kwa hii dunia at least. But sasa kama unaenda, mimi nimekuachilia roho safi, siwezi nikakufungia maisha yako na siwezi nikakuzuia wewe huyo msichana unataka, kwa sababu unahitaji life pia wewe, unaona. So akatuaga vizuri, akatuambia mimi nitakuwa nawakumbuka, na akaniintroduce hata kwa huyo msichana. Akaniambia, "Kama huyu ni Neli, nimekaa naye muda hivi na hivi, so ukisikia nimetaja Neli ujue ni huyu. Ukisikia nimekwambia nimeenda mahali ujue ni huyu, but sina ubaya na yeye, unaona." Wakati alitoka, but ni uchungu ile yenye sasa ile support uko unapata ile kubwa sasa imepungua sasa juu ameenda, but inabidi kubali. So kwenye alienda akaambia watoto sasa kaendi shule, kako home, ndio tunajaribu kungangana na life. Sasa hapo umekaa kwa muda gani? Sasa nimekaa for 1 month. 1 month.
Na bado anakusupport food. But sasa unajua siwezi shinda nikimcall kila saa, ni kama ni haki yangu, unaona. Ile yenye akituma leo sawa, asipo pia mimi nijitafutie. Nijitafutie, nikipata mahali, nimeitwa shoot mahali nafanya hivyo. Nikipata kidogo inanisaidia. Kwa sasa saa zile haufanyi shoot, kuna kazi zingine unafanya? Vibarua, mimi hata kufua. Okay. Hata kubeba maji, nikipata mimi hufanya. Alright. Na kwa Wakenya ambao wanakutazama hivi sasa na wangetaka maybe wakusaidia hata kama ni kumarket hizo movies zako ama kutafutia kazi nyingine, unaweza waambia, unaweza taka priority yako ni nini wakati huu? Kwa sasa siwezi chagua kazi yoyote. Okay. Si hata kama ile nimesomea ikikuja sawa, ikikosa kuja any job bora tu inisaidie kulipia watoto school fees na kulipa hii nyumba. Mimi sina shida. Na chakula, yeah. Okay. Unaweza share namba yako kwa yule angetaka kuwasiliana na wewe, kupatia support yoyote tu, kwa sababu kwa sasa hauchagui yoyote. Yeah. Alright. So angalia hii kamera useme namba yako. Namba yangu ya simu ni 07 17 62 7643. Jina ni Nelly Akinyi Ochume. Okay. Yeah. Sawa, tunashukuru sana kwa kutuambia hadithi yako. Na pole sana kwa yale ambayo umepitia. Tunaomba Mungu kwamba maisha yako ibadilike, usibaki kuwa vile tumekupata. Ni kweli. Na ukipata msaada wowote, ushughulikie watoto wako na make sure give up na life. Kwa sababu hiyo journey yote kuna reason imefanya ukae mpaka wakati huu. Mungu amekataa maisha yako end pale ulikuwa ukitaka ya end. Si ndio? So tunakuwish all the best. Na tunajua tutarudi hapa kufanya testimony ukiwa umebadilisha maisha yako na watoto wako. Sana. Ndio? Na tuna promise tutakuja tena kuangalia update yako. Na tutapata umefurahi. Hiyo siku we will not cry. Hiyo siku tutakuja kusherehekea, kushangilia na kukucelebrate na wewe. Nashukuru sana. Alright. Well, thank you so much for staying with us till the end of the show. I have been your host, Yvonne Kawera, and until next time, keep it talk.